tunabonyeza kwenye type number 2 ambayo ni search engine optimization. This is a type of marketing, au unaweza kusema this is an organic marketing which uses natural process to promote your website on the search engine result page. Hii ni aina ya marketing ambayo inatumia njia za asili, unasema, katika kuweza kutangaza biashara yako kama ukiwa umeweka katika web pages au website yako, au umeiweka katika search engine yoyote tu. Kwa tuzungumzia this type of marketing, this is the marketing ambayo inatumia natural process au unaweza kusema inatumia computer programs katika kuweza kutangaza biashara yako ikiwa umeiweka katika search engine yoyote, au ukiwa umeiweka katika web pages au umeiweka katika website. Mpaka hapo tumeelewa definition ya search engine optimization na tumeelewa ni ina maana gani au ni kitu gani. Sasa basi, search engine optimization ensures that your website is in compliance with search engine best practice to deliver the most relevant content based user experience. Inakusaidia katika kutangaza biashara yako pindi pale kama umeiweka katika hizo website au web pages au na vitu kama au na njia zingine. Kuna njia nyingine pia nyingine ambazo unaweza ukawa umeziweka, basi biashara yako ikaonekanika katika search engine. Njia ni njia ambayo watu wengi hawatumii, au wajasiriamali wengi hawatumii kutokana na kwamba hawajui ni jinsi gani ya kuweza kuitumia. Lakini naomba nikwambie kwamba njia hii umuhimu wake ni kubwa sana, kwa sababu jisikilia wewe mara ngapi umeingia katika tulizungumzia search engine na jamani, tuko kwa sababu ni search engine. Kuna kina Google, kuna ask.com, kuna Yahoo, kuna Bing, kuna vitu kibao. Kwa hiyo tuko pamoja, kwa tunavifahamu. Kwa hiyo sasa hii ni njia ya marketing ambayo itakusaidia wewe pia kama mjasiriamali ambaye haujulikani kuweza kujulikana na mtu ambaye atataka na mtu ambaye hataki. Kivipi sasa? Ikiwa umeweka unamiliki website au web page, sawa. Kwa mfano mimi nimepita pita zangu, labda nina kiu, labda ya kunywa juice ya karoti ili inisaidie kutii kiu yangu na kuweza kupata kile ambacho nakitaka. Nikapita maeneo ambayo unaona kuna mwelekeo huo au hakuna mwelekeo huo. Labda niko katika sehemu ambayo hakuna mwelekeo huo, na kuonesha labda kibanda cha juice kiko wapi kizuri, naweza nikapata huduma ya juice nzuri. Basi nikiingia kwenye search engine, naomba niwatumie Google kwa sababu ndio wawezeshaji wetu wa hii project. Nikaingia kwenye Google, search engine ya Google pale pap. Nikaandika pale juice ya karoti. Hapo niko maeneo ya Morocco. Juice ya karoti. Tatokea pale kama kuna vibanda, wanamiliki website zao, wanamiliki website zao, wameingiza katika search engine, basi wataenda kuwaona. Inatokea pale. Ana Suzy juice, ana John juice, inatokea pale Mark juice, inatokea pale kibao na kibao Kingdom juice, Kingdom si nini, inatokea pale kibao wauza juice. Kwa mimi itaniweza kwenye direct kwanza kwenda, kwa sababu search engine optimization, this type of marketing, inakusaidia pia kujulikanika kwenye map, kwenye Google map na kwenye maps zingine kama utakuwa umetumia hizo sosi zao. Lakini kwenye Google map kama utakuwa umetumia, itaweza wewe kukutambulisha kuonekana katika map. Kwa moja kwa moja watu wataweza kukufuata, ha, sababu Google map inakudirect na direct sehemu husika ya kitu ilipo. Kwa mfano hapa msewe kama una website, basi itakuwa ni kisearch kwenye search engine itanionyesha iko Ubungo, iko sehemu fulani, na ile ramani kabisa inaweza kanileta mpaka hapa msewe kabisa kabisa, nikafika kabisa bila kupasi kumuliza mtu yoyote, nitakuwa nimefika kabisa mahali hapa. Kwa hiyo hii ni njia ambayo watu wengi hawaitumii kama wajasiriamali, wakiogopa kwamba ni gharama, wakati kuna bure kabisa. Tena kuangalia free ways za kutumia search engine optimization. Kwa hiyo napenda ku encourage utumie search engine optimization, one of type of digital marketing, ili kuboost business yako. Kwa hiyo umeona umuhimu wa search engine na kujiuliza na kutambulisha yeye katika
ulimwengu wa kidijitali inakutambulisha wewe ni nani, kwa sababu utaonekana kwenye Google Maps, utaonekanika na watu wanaweza kukufahamu. Sasa basi naomba nizungumzie sasa, kuna kitu kinaitwa, tumesema kwamba hii ni marketing ambayo inatusaidia kupromote biashara zetu, ikiwa watu wanatusearch kwenye search engine na vitu kama hivyo, tutaweza kujulikana na dunia. Sasa tutajulikana vipi? Tunaweza kujiuliza, mimi kwa mfano sina pesa, ni mjasiriamali mdogo kabisa, mtaji wangu ni shilingi 200,000. Mimi sina pesa, sababu hizi ziko paid, kuna paid, ziko paid na kuna organic, ambazo kuna njia ambazo za bure kabisa, free, ambazo unaweza kutumia. Kwa sasa utajiuliza, mimi nitauzaje mtaji wangu mdogo 200,000, mtaji wangu mdogo shilingi 50,000, watu wengi watanitambuaje, watanionaje na mimi kwenye mambo huko, na mimi kujulikanika na watu, na mimi biashara yangu kutangaza, na mimi kupata wateja wapya. Kuna application ambayo unaweza ukaitumia ya Google ambayo ni bure kabisa, ulipe shilingi 10 yako, kikubwa uwe na bando la the megabytes la internet, kikubwa uwe nalo tu, alafu uweze kudownload kupitia link au uweze kudownload kupitia Play Store katika simu yako. Sasa basi, tuna smartphone, tuna simu janja, kamata simu yako, ni kuelekeza hata kama una bando, kamata tu ili tuwe live darasani. Kamata simu yako, ingia kwenye Play Store katika simu yako, washa data, naomba usearch maneno yafuatayo: Google my business. Itatokea hapo. Sasa basi, wakati naendelea kuangalia na kuweza kuona ni kitu gani hapo, Google my business. Hii Google my business ni free application au free app, tamani ni free app ambayo itakuwezesha wewe kuweza kuonekana kwenye Google Map. Inakupa, kuna kitu kinaitwa online presence, inaweza kuonesha wewe kwenye Google Map na pia kwenye search engine ya Google. Tuko sawa hapa? Google Map ni app ambayo itakusaidia kuonekanika kwenye Google Map na kwenye search engine ya Google, ikiwa utaidownload na utafuatisha procedures ambazo watakupatia na kuzikamilisha, basi unaweza kuitumia. Na nikienda kwa mfano, dada yangu hapo umevaa shati nyeusi, unaita nani? Martha. Nikienda nikimsearch pale Martha Catering, baada ya mwezi mmoja, kama atakuwa ameidownload na kufuatisha taratibu zote, baada ya siku 30 Martha Catering itafiki pale, itafunguka kabisa, nitaona pale Martha Catering anapatikana Sinza, anapatikana Sinza nearby, the opposite, kitu fani, anauza labda biriani nini na nini na nini, kama ni catering anauza hivyo, itaelezea kila kitu. Kwa sababu hii application unaweza kuweka products zako ambazo unakuwa nazo, ukaweka kwa mfumo wa picha, ukaelezea kwenye description unafanya nini. Let's say unatoa huduma ya kupandishaga tiketi za ndege, unatoa huduma labda ya kusaidia watu kuweza kupata labda scholarship, unatoa huduma, unaweza ukaweka pale huduma zako, ukaweka pale na description ya kujielezea, ukaweka mawasiliano yako, ukaweka muda wako wa kazi wa kufungua, ukaweka contact zako, picha zako na kila kitu. Sasa ikiwa mtu akiingia sasa, baada ya siku 30 akiingia na kuweza kukupata pale, anaweza kuona kabisa kama huyu ni fulani ameingia, anafanya biashara fulani and so and so. Kwa hiyo sasa hiyo ishaingia kwenye Play Store, unaweza ukaidownload. Kikubwa kitu cha msingi, uwe na Gmail account, unatakiwa uwe na miliki Gmail account ambayo utakwenda kutumia. Kuna kitu kinaitwa postcard. Baada ya siku 14 utaenda kwenye ile application yako, sababu ilikuwa katika simu yako, utaingiza. Kuna njia mbili, unaweza kutumia kwenye Gmail yako au kutumia namba yako ya simu. Utachagua ile sehemu ya kuchagua namba yako ya simu. Kwa hiyo utatumia zile code, utaziingiza ku verify, na baada ya ku verify tu, basi biashara yako iko katika Google search engine na inaonekanika katika Google Maps.
tukosawa mpaka hapo kuna swali lolote kuhusiana na Google My Business app. Kumbuka tunazungumzia search engine optimization, one of the type of digital marketing. Sasa basi hii uweze kufanya that type of marketing, imekupatia hiyo app ya bure ya kukuwezesha wewe. Ziko app nyingi, kuna vitu vingi tu ambavyo unaweza kuvitumia kuweza kujisiliamali. Ziko za kulipia ambazo unatoa pesa, kuna some dollars you pay, unapata hiyo hizo service. Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo katika kutangaza, kujitangaza, kupata kile kitu kinaitwa online.